Aucho Pacome yao Atola waandaliwa kwa ajili ya dabi. Yanga tayari imeshaanza kupiga hesabu za mchezo wake dhidi ya Simba dabi ya Kariakoo, ambapo jana iliamua kutowatumia nyota wake watatu waliokuwa majeruhi, Khalid Aucho, Pacome Zuzwa na yao Atola dhidi ya Dodoma Jiji, ikilenga kuwatumia katika mechi dhidi ya watani wao ambayo itakayochezwa April 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari za kuaminika ambazo zimeripotiwa na kuthibitishwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ni kuwa watatu hao tayari wameshapona majeraha waliokuwa nayo, yakiwakabili na washaungana na wenzao katika program za mazoezi, lakini hawatotumika kwenye mechi za hivi karibuni ili kutuwaweka katika hatari ya kuwakosa katika mechi ya Simba. Tuna mchezo muhimu dhidi ya Simba hapo April 20 ambapo tunahitaji kupata ushindi wa kishindo ambao utawaweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, na hilo ndilo ambalo limetimia na tunavyo utakuwa umefanya poa sana. See you next time, Halach boy.